Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na bado tupo katika kipengele cha links. Na katika video hii ya leo tutaenda kuona namna gani ya kuweza kuopen link zetu katika new window ama new tab kwa kutumia attribute ya target. Tutaweza kuspecify endapo user akiclick hiyo link basi ifunguke katika new tab na isifunguke katika tab hiyo hiyo ambayo ipo. So moja kwa moja sina haja ya kuweza kutengeneza faili mpya katika kufahamishana hili. Tutarudi katika zile faili zetu za mwanzo kabisa tulipokuwa tunafahamishana namna ya kulink baina ya page zetu ndani ya website yetu. Na nitafunga hii ya link email, nitakuja katika index.html. Kumbuka index.html hii ni homepage yetu tulipokuwa tunajifunza ku link baina ya page zetu. Na nikifungua folder yangu ambayo ni hii index.html, nikidouble click itafunguka katika browser, na kama ulivyoona imefunguka welcome to homepage. Then kuna link mbili, kuna about us, kuna contact page. Na kama unakumbuka tuliweza kuconnect about us na page yake ya about ambayo tayari tulikuwa tumeitengeneza hii hapa about.html, na pia contact.html ipo hapa. Na linki zake ni hizi ambazo unaziona katika browser kule. So moja kwa moja tutatumia hiyo attribute ya target kuweza kuoneshana namna gani ya kufungulia hii linki yetu katika tabu mpya. Ukiangalia hapa sasa hivi tupo katika tabu hii ya home, na nikiklik katika hii alama ya jumlisha hapa inafunguka new tab. Ndio kitu ambacho tunahitaji kukifanya. Endapo user ata click about us link basi isifunguke hapa kama unavyoona hapa. Tunahitaji ifungukie katika new tab huku itengeneze tabu yake. Nadhani umeweza kupata hiyo concept ambayo tunakusudia kufanya katika video hii ya leo. So haihitaji kuweza kurudi hivi. Just akiclick itafunguka katika tabu yake about us, na huku itabaki hii homepage yetu katika tabu hii. So moja kwa moja tutakuja katika link yetu ya about.html na tutaweka attribute yetu ya target ambao ni sawasawa na double quotation. Then unaona kuna aina 4 hapa ambazo zimekuwa zikitumika katika hii attribute ya target, lakini sisi leo tutaangalia hii blank, na unaweza kuangalia hizi nyingine wewe mwenyewe ukajifunza zaidi, lakini sisi tutahitaji kucheki hii blank ambayo ni muhimu sana kwa wakati huu. Na ukihitaji kufahamu hii target attribute inafanya kazi vipi na maelezo yake na hizi value zake zinatumika vipi, basi unaweza tu kuweka kasa yako hapa, na kama unavyoona VS Code editor inakuletea information kuhusiana na hiyo attribute. Na kama unavyoona hapo una uwezo wa kusoma specify where to display the link URL, hiyo attribute ya target. It is name of or keyword for browsing context tab. Kwa utulivu na usome haya maelezo uweze kuyafahamu vizuri, yatakusaidia sana. Yameelezewa hapa _self inatumika kuweza kuload the URL into the same browsing context as the current one. This is a default behavior. Kwa hiyo default behavior inakuwa ni hii _self. Then blank ina load URL into new browsing context. This is usual a tab, but user can configure browser to use new window instead. Unaweza kutumia _blank kama ni value ambayo tutakwenda kuitumia sasa hivi, utaona the way inavyofanya kazi, lakini hii pia ina uwezo wa kuathiriwa na user mwenyewe wakati ambapo ana configure ile browser yake. Ana uwezo wa kuweka isifungue tab, instead ifungue new window. Okay? So pitia hizi na utaweza kujifunza mengi hapa. Kuna maelezo mengi, kuna katika hizi note ni muhimu sana kuweza kusoma humu. Unaweza ukapata new concept na vitu vipya ukaweza kugain. So moja kwa moja tutaweka _blank hapa, ndio value ambayo tutaitumia katika attribute yetu ya target. Na moja kwa moja nikisave hapa Ctrl+S, nikija katika browser yangu nikirefresh, tayari about us, kumbuka tumeshaiwekea target ifunguke katika new tab. Contact click about us na imefunguka katika new tab, na huku tabu yetu imebaki vile vile ya home, lakini about us imefungukia katika new tab. Hii itakusaidia sana hata kama ukiwa katika web page yako na hitaji mtu aweze
kuclick link fulani lakini impeleke nje ya website yako, impeleke katika website nyingine. Instead ya kuifunga website yako, una uwezo tu wa kuweka target na ikafunguka hiyo link ya website nyingine katika tab nyingine. Kwa hiyo inamrahisishia yeye kuweza kurudi moja kwa moja katika web page yako ambao ametoka, na kuwafanya wale user waweze kuwepo bado katika site yako. Nadhani umeweza kupata hii concept ya kuweza kulink katika new window hizo link zako ambazo utakuwa unatengeneza, na hii itakusaidia sana mbeleni utakapokuwa unatengeneza website kubwa. Utaona umuhimu wa hivi vitu. Kwa sasa inaweza kuwa ni kitu kidogo tu unaona, lakini ni vitu ambavyo muhimu sana, baadaye utakuja kuvitumia sana. So ni just kuweka target attribute na ukaweka value blank, na user akiclick katika web page yako, hiyo link itafunguka katika tab nyingine. Na kama nilivyokuambia, hii pia ina uwezo wa kuathiriwa na configuration za browser ambazo user amefanya. Sometimes instead ya kufunguka tab kama hivi, inafunguka new window kabisa. Inafunguka hii browser nyingine kabisa, lakini ikiwa na hiyo page ambayo umeilink hapo. So katika video hii hakuna cha ziada. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Tunaendelea kujifunza hatua kwa hatua HTML language hadi kuweza kuimaster na kuingia katika CSS, then JavaScript, na kuendelea na mambo mengine katika issue nzima za web development. So kama kuna maswali yoyote, maoni, unaweza kuweka katika sehemu ya comment na mimi nikaweza kuyapitia. Asante sana, like this video, subscribe kama ni mgeni hujasubscribe YouTube channel yangu, na ugonga alama ya kengele ili usiweze kupitwa na notification pale tunapo-upload video mpya ambazo ni muendelezo tu wa kile ambacho tunajifunza. So share na wengine. Karibu sana, tukutane katika video ijayo.